katik, katika, katik, katika, katik, katika. Nina midadi kaya rumba, kibao kata kinyonga. Yo, watu wangu wa Embu, Kenya. Mini mtuzamo kilani mchibu mchibu. Nungombe tu mkesho wa Christmas 24 mwezi wa 12 mtukupo pale Moi Stadium. So tell everybody, count zote zokuwa karibu na Embu. Tunakutana wote pale Mei. Tunakutana pale Moi Stadium 24 mwezi wa 12 kesho Christmas. It's all about platinum diamond. Shibu mchibu mchibu. And you're gonna all have good time. You already know what the fuck it is. Dang! Katik, katika, katik, katika, katik, katika, katika, katik, katika, katik, katika, katik, katika. Yani katoto kambi, kako ningi ningi, kamekazika ningi ningi, nyuma mbui, kako mbui mbui mbui. Kana misifa shangingi likavizia kitambo leo kamena sachambo kapakia na